Habari zenu na karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo tutapika mandazi mazuri na malaini na tutakanda unga wake kwa kutumia maziwa. Unga nitatumia nusu kilo au gramu 500 ya unga ngano. Nitaweka siagi vijiko viwili vya chakula na nitachanganya vizuri. Kama itakupa shida kuchanganya, yeyushe kwanza siagi kabla hujaweka kwenye unga. Nikishamaliza kuchanganya nitaweka kijiko kimoja cha chakula hamira. Sukari, gramu 100 ni sawa na vijiko 8 vya chakula, iliki, kijiko kimoja cha chakula, na nitavichanganya vyote kwa pamoja vizuri. Nitaongeza na baking powder, kijiko cha chai. Baking powder ni nzuri sana kwenye mandazi, husaidia mandazi yako kuchambuka. Na nitatumia maziwa robo lita yaliyochemshwa. Nitaanza kuweka kwenye unga na kukanda. Kanda vizuri unga wako, mpaka ushikane na kuleta donge. Kama hivyo, ikishafika hivi sasa, hapa inatakiwa ukande hilo donge, si chini ya dakika 10 mpaka 15, usiwe mvivu kanda, kanda vizuri, ili mandazi yako yatoke malaini, na ukishamaliza, funika unga wako, na uache kwa nusu saa ili uumuke. Na baada ya nusu saa, unga wako utakuwa umeshaumuka tayari, kutolee hewa, ni muhimu kutolea hewa ili mandazi yako yasiwe na matundu kwa ndani. Hapa tutaanza kukata mandazi. Kwenye kukata mandazi kuna staili nyingi. Hapa nitakata donge. Ili donge nitakadiria litatoa vipande vinne vya mandazi na nitalisukuma kwa duara. Na mimi sitasukuma sana, nitasukuma liwe neno kwa sababu nataka mandazi yangu yajae kwa ndani. Nikishamaliza kulisukuma kama hivyo, nitakata kwa njia hiyo kama ya jumlisha au msalaba na nitakuwa nimetoa vipande vinne vya mandazi. Kwa hiyo nitaweka sehemu ambayo nimenyunyiza unga. Hii ni njia moja wapo nyepesi sana ya kukata mandazi. Njia nyingine unaweza kuchukua donge lote kwa ujumla, yani lote zimazima na ukalisukuma, na utasukuma nene au jembamba, inategemea na wewe mandazi yako unataka yawe vipi. Kwa utasukuma hivyo na nitakata kwa urefu, mistari yake itakuwa kwa urefu kama hivyo. Na katika hii mistari unaweza ukatoa shape yoyote au staili yoyote ya mandazi. Kama hapo unaweza kutoa pembe tatu, staili ya kashata, pembe nne au box kama hivyo. Ni vile wewe utakavyopenda, au pia unaweza kutoa ya mviringo au duara. Nitayafunikia kwa dakika 10 na baada ya dakika 10 yatakuwa yameumuka kidogo kama hivyo. Hapa utaanza kuchoma mandazi, na kwenye kuchoma mandazi hakikisha mafuta yako yao yamechemka na yasiwe ya moto sana mandazi yakababuka. Wewe utaweka vipande vyako vya mandazi. Na ukishaweka kwenye moto, usisubiri mpaka yaive upande mmoja. Yakishapigwa mafuta kidogo tu ya moto, geuza haraka. Hii husaidia mandazi yako yatoke, yani yasiwe na mpasuko kama half cake au yasiwe na kleki kleki kama hivyo. Utageuza na upande mwingine hivyo hivyo, yakipigwa mafuta kidogo unageuza tena. Na utaacha sasa yaive. Kama hapo. Utageuza upande moja akiiva na mwingine, na upande mwingine akiwa tayari utayatoa sasa kwenye mafuta ya moto, na mandazi yako yatakuwa yameiva vizuri. Na kama unavyoona hapo, mandazi yametoka vizuri malaini na yamejaa vizuri ndani. Usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni na umeona channel yangu kwa mara ya kwanza, umependa video zangu. Muhimu, ukimaliza kuangalia video usisahau kulike. Tukutane kwa mapishi mengine. Bye bye.